Nancy Joe uriya ni muremyi wa mashani zone 6 aratarariye atere ya America ku corona the natawe wa mashani koma ni mwaka wa 2019 undu uriya watumire masheje mikarire yao ni undu wakoga guthukuma na uremi wa mashani undu uriya watumire aremi marito hirwo ni kuri haginya gobo Shidenye imetupata saa inju ya inju ya yuko saa hii ni kubwa, hatuna manjani, shinda ni mingi, tuko na mpesa kwa banki, hatunjaripa, hata hatujui kutaenda na mnyagani. Tuko na watoto shule, hatuna school fees, kumekauka kabisa hata chakula kupata ni shida. Oho, ni eta aliri ya te aremi aige, maku wete besha shia gobo liria makorago na magetha maige, na kuonate bure dekoretwe kiuran, aremi aige matigeto hasheke, na mwao makare mwoginya nekure hashukuru. Tu serikali turumie juu ile manjani tunapata iwezi saindia mtoto iwezi kusaindia hata wewe mwenyewe kukura unaweza pata kilo 3 mtoto amefukuzwa shule ana kitabu ana kalamu sasa unashindwa utanunua unga ama utalipia mtoto shule ama utamnunulia kalamu leo aremi aya maraikara na wagagu kuona te bura ingi agakura aige aone megutahwa na ciana ciao ciage guthoma Kuna sina ukienda huko nasikia nakwambia pesa yenyewe ulikuwa nayo uko na roni mingi na sasa unataka roni nyingine nakwambia nakuja kwako kuchukua vitu zinazoko kwa nyumba sasa unashindwa utapeana nini vitu zingine umejaribu kuuza ati hizo watoto waingie kwa shule hakuna manjani mpaka sisi tumeshangaa tu na hofia sana kwa watu wa banki kuja kutuchukulia vitu zetu na hatuna chochote Mumeba wa KTDA zone 6 Enos Jerome uri arasharete guthurima migoda iyo ya mashani ugeti ati mashani maya kuhuka todo aurelio walirehereria noguo marathie na mbere na kuma Oho, Jeroni oretie honge na kambuni cia kuheana ngombo itikahanyukie gutaha arimi aya kuonate gutire kindu marathukuma wakati wanakimbiza wakulima wao wanaelewa manjani imekauka juu ya hiyo kiangazi na tunaomba sasa kama ni ulipanji wa loan at least wafanyiwe restructuring ile loan mtu alikuwa alipe na mwaka mmoja at least anaweza pewa miaka miwili Giri fotera Inoro TV jitagwo Jabi wajao